Karibu katika kipindi chetu cha Wakili Mkononi, ambapo tunakupa mawaidha ya kisheria moja kwa moja kwa chombo chako. Jina langu ni Masi Wanza. Je, umejaribu kununua shamba ukapata umelagaiwa? Umenunua shamba bila ruhusa ya mwenyewe au linalomilikiwa na serikali? Au umenunua shamba na ukaanza kujenga, mwisho ukagundua ya kwamba hatimiliki au kwa lugha ya Kimombo title deed yako ni ya bandia? Haya ni baadhi ya matatizo yanayowakumba wananchi wengi katika pilka ya kununua mashamba. Leo tunazingatia taratibu zinazofuatwa katika ununuzi wa shamba. Hebu tazama. Kwa majina naitwa Faraji Chipinde, mimi ni wakili. Leo tutaangazia swala la ununuaji ama uuzaji wa mashamba. Swala ambalo ni muhimu ama limepata changamoto nyingi katika wenyeji ama wananchi wa Kenya. Watu wamehadaiwa pesa zao, wamepoteza mali zao, wamepoteza pia urithi wao. Ni muhimu kabla ya kuuza ama kununua shamba, watu kwanza wafanye land search, that is the buyer, the seller. Sana mtu ambaye ananunua visit ama atembelee ofisi za land katika kaunti ama wilaya zetu, ambazo anaweza kudhibitisha umiliki wa ile shamba. Pia anaweza tembelea ofisi za surveyor ambazo anaweza kudhibitisha boundaries ama mipaka ya ile shamba. Wataenda kuangalia ile shamba, the physical aspect, mahali shamba iko. Ndiposa mtu akinunua, anajua ni nini ananunua. Baada ya kufanya ile search na mtu ameridhika, ni muhimu kutembelea wakili ambaye ataweza kuandikisha makubaliano ama agreement ambayo mtaweza kuwasaidia ama kuongoza katika ile transaction. Kuna vitu kadhaa wa kadha ambavyo vinafaa kuzingatia katika ile agreement. Ya kwanza kabisa ni uwepo wa watu wawili ambao wanataka kuuza ama kununua mashamba. Ya pili ni kiwango ama fedha ambazo value ya hiyo shamba ama ni kiwango kitu kinafaa kutransferiwa kwa muuzaji, na ni kuonesha seriousness ama commitment ya kununua ile shamba. Badala ya kupeana kiwango chote, ni muhimu mtu aweze kuweka at least 10% of the value of the transaction ama ile shamba, na hiyo kiwango itapewa kama kuonesha commitment. Ya pili ni mambo ya period, the amount of time ambayo ile transaction inafaa kuwa complete. Kwa kanuni za sheria tunafanya at least 90 days, which is 30 days, lakini muuzaji na mnunuaji wanaweza kuelewana kiwango ambacho wanaweza kukamilisha ile transaction. Kwa ile transaction kuwa complete, kuna stakabadhi kadhaa ambazo zinafaa kupeanwa kutoka kwa mtu ambaye anauza hadi kwa mtu ambaye ananunua, ndiposa ile transfer iweze kukamilika. Ya kwanza kabisa ni land rent ama land rate certificate, na pia kuna consent ya kutoka land control board kama hiyo ardhi ni agricultural land. Kuna pia pesa ama kiwango fulani ya fedha ambayo mnunuaji anafaa kupeana, which is the stamp duty ya kununua ile shamba, na pia muuzaji anafaa kulipa capital gains tax kwa ile shamba. Hizi ni pesa ambazo zinaenda kwa serikali. Ni muhimu pia kuwa na spousal consent ambayo itawezesha ama inaonyesha kuwa wachumba wawili wameweza kukubaliana hiyo shamba kutransferiwa ama kuuzwa. Ile ni swala ambalo baadhi ya mambo ambayo serikali imefanya baada ya kuweka constitution mpya ambayo inaweza kusaidia jamii ama jamaa, na pia serikali pia imeweza kusaidia kwa kufanya searches kwa kutumia online. Siku hizi mtu unaweza fanya search from the comfort of your desk ukiwa na computer na internet. Haya ndio mambo ambayo yanaweza kusaidia katika hizi transaction, lakini ya muhimu kabisa ni watu wawili ama watu ambao wanataka kuuza ama kununua kutumia wakili ambaye anaweza waelezea zaidi kuhusiana na mambo ya ununuaji ama uuzaji wa ardhi. Mpenzi mtazamaji, tumefika mwisho wa kipindi chetu. Asante kwa kujiunga nasi. Kwa maelezo zaidi ya kisheria, angalia mtandao wetu. Kumbuka, kutojua sheria hautakuzuia kushtakiwa.